Mero. Kwa nini na majukumu? Kwa majina naitwa Robert Hamisi Sheja Mabu. Natoka Njombe. Enzizo nilikuwa mwana Chadema mzuri, lakini nikaona mambo haendi. Sawa? Kwa sababu gani? Lazima ujue nani unayemtumikia. Usipojua unayemtumikia, wanaita Waswahili imekula kwako. Sawa? Kwa hata wana Isaplano, mimi nawashukuru kwa kuwa mmejua nani mliokuwa mnamtumikia na mmeamua kubadilika. Hasa diwani, nakupongeza sana. Chadema Makete tulikuja tukapigana enzi zile, hata Ludewa tulienda na kwingineko. Kama mlisikiaga Mtambo kipindi kile aligombea alipofariki Mwajakizi, sisi tulikuwa sehemu moja hapo ya kusaidia ushindi. Lakini Mr. Ngole huyu na viongozi wengine tunafahamiana vizuri. Chama hiki ndicho chama kinachoshughulika na matatizo ya Watanzania. CCM ndiyo ambayo leo inakufanya unaonekana. Kwa nini? Wengine wanauliza, mbona mimi hainilishi? Mbona mimi hainipi pesa, si ndio? Lakini wasingelinda amani ya nchi hii, wasingesimamia usalama wa nchi hii, leo wasingetawalika nchi hii. Uongo kweli? Na wa kwanza kuteseka wanakuwanga wakina mama na watoto. Uongo kweli? Wakina baba wanatimka, wakina mama wanabaki na watoto kwa sababu hawezi kuwatupa, ni watoto wao. Sasa kula yetu kwa Mr. Mbilinyi kesho. Ni masaa machache amebaki, na msemo wangu siku zote huwa nasema, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ili tushinde, tuwe na uhakika, tujihimu asubuhi. Wale ambao mtakuwa kwenye shughuli maalum saa 12 vinakuwa vimefunguliwa vituo, fika pale, piga tiki yako vizuri isiyokuwa ndefu iliyotosha kwenye kiboksi. Ukishafanya hivyo, unaondoka zako, unasubiria matokeo kwa muda kulingana na maelekezo ya viongozi watakavyoyatoa. Sawa ndugu zangu? Ushindi ni wa kwetu, nchi ni ya kwetu, na kutamba ni haki yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.